Naibu gavana wa kaunti ya Kericho ametaka uchunguzi kufanyiwa baadhi ya wafanyikazi wa kaunti hiyo baada ya matumizi mabaya ya shilingi milioni 13.7. Naibu gavana huyu Fred Kirui anadai kuwa fedha hizo zilitarajiwa kuwasaidia waliowagamia kwenye ajali ya barabara huko Rodiani. Naibu gavana huyu anadai kuwa ni shilingi milioni 5.7 pekee zilizofikia familia za wale waliowagamia kwenye ajali hiyo tata ya barabara. Kirui anadai kuwa familia 53 za walioaga dunia kwenye ajali hiyo tata ya barabara walipokea shilingi 90,000 huku waliojeruhiwa wakipokea shilingi 60,000. Kulingana na chapa iliyotolewa na naibu huyu wa gavana, kamishina wa kaunti hiyo alipokea shilingi 300,000 kama fidia ya vyakula na mafuta ya gari.